na washukuru sana. Umetupatia heshima kama county. Ndio unaona watu wameanza kulalamika ati oh sijui Bungoma kila kitu imeenda Bungoma. Na bado waje niwaambie Matulo katika budget tumetenga tayari shilingi milioni 100 ya kununua shamba vile president alisema by next year tuwe na an airport. Vile wengine wamesema pia tusimame na kiongozi wetu ambaye ni speaker wa National Assembly wakati mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kuranga, you must invest in your leadership and you must defend it. You must courage.